Wangalizi watukufu wa he Komornuzu tusana salamu haini wanukanga mjunda ho harma ulimwengu wa leo hasatan dimfumbilia leo ke ke khair na baraka haini hanukanga mjunda ho haruma ulimwengu kamil hasatan do Komori wa junda ho walio hule nana walio karibu usukwa leo Komornuzu watamani hauti ya henamna madhamana wakansi wa tia masobawani kailadhimu ritukuze ye mila ya hatu yanda na mila ya hatu unumpango kaya wanyumeni ka ufanywa ni madhamana wa hatu wa he Komornuzu abenge usukwa leo ngasi haruma umji washindini na ngara hadisu mbabi ne anda hakaya o wei mengoni ne watoto watiti wafanya zianda za hao haruma umji washindini abenge hapo kabla ya rajamu mpango be salamu za hao uvumbelezina lao warudungao. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nyomba Islamu na larmo mji washindini. Wangalizi watu leo kwa leo Komornuzu wandu rijar tamani mbabiri hadisi za hao binafsi haruma yanda na mila hao wao waifanya kanga ushababi ngo moto no ufanya nda hao ranza rujumba biranze ufanya da hao ukana mahaminga ufanya da hao ino. Assalamu alaikum. Amande heli na risala mandoni bwana journalist hufanya ya ada ya hangu tsandisizi wayo harma mahashenda mashinda inu ukoma exactly haukatio kuswele maneyada anga mjwa mwana mahashenda yabo rahaka tsnaklinge na tsabuho abanje kana umaizi wa hayada sha zikahotengweni abonto kaubaliwa nezidunga sha mahashenda yabo raha kajati wakli mashinda inu yao inu hufanya anda ukao ujifunde mashinda yu yanda hoitimu pia hau yandisa pa hayu nateka wajawisa kata isa katinda me mahaulu wakanayo bihisa harma mahakumi na fukari mania hunu hatu rihana yanda ihana daraja ni ihana mwendo kujifanya kado nzima haumbu tuifanya kado nzima shahe zinamna za kaya wakati hiyo kabla randisa nzima hatartimizi yabo randisa rangudo mwando hapandu zimbeza karamu ribi hazindu harma mahashanda hiyo hata mahakumi na fukare na kaujani ende dahoni iwa abo siloka yao mahakumi na fukare kato bali ngona akili hao ngojue zongo pia wakati yonga mina mimbadia kama hakuna na simfukara huyu wa maize yanda ino ngofanyiliwa kuja utia mbabi balibala wa mbia yako fanya ile inundo mzee wangu almarhum Islamaidi ndiye anifanyia yada hau twanziani ne mzee wangu ya kawe ndiye mhuahe almarhum Fakih Waidi ndiye tazango zinziani tukaja kwa bahati akana moya ziona shaha kana fikra ya ukanae ka ya mwanashi wangu ndio hata haza ya mwanamme tumesema kwa ni kabla yonde maana na tujuana iharaya wala baike kijana tu fikirani ndio juani haraya maana hiyo mengoni weze ndongoza ki binadamu za mwanamkomori ngeladhimu ya wasidio bangweni yafanywe ada au yafanye ada simundo bahati hiyo tifanywa abotio yoti no ile mastanjab mania banaraza la railelwa warizaya walifanyie zala de mwafanye hiyo ikawajibu ndio juani ni haraya wala wani zaya kwa nduzamro mzazi hangu kwa jua haraya ikaoblijewa tezerongonziani wana hizo ndo za kuzifanyisha mibadio kana mashenda yo katio kamoto kuzuza ka ujiri moja 10 haka hunu shindini anda za hana kategori amauzo ni sawa kategori ya mwisho kwa jojo lele haya uti dahoni katengo na yake kama na makumi na fukari mibadia wakati yo kujaona kaya ofuleni ada na bongo na maisha umo tu adhimu sa maisha hu passion difference ha ubeduka hizo kujambia mzao yana sizo hangali maisha suala muhimu sha heki binadamu ya kihatu ya mwanamkomori haina namna yafanyawe maisha ndongo mbili ya wahe ya lole yonde muhimu ya mwanamkomori yabo hopuli wangayo nzima harmaze ngayo za nladhi monjenzi fanye njajo jua nibadilishe mbadilifu mrajina ya hususan umuhimu wa mzee wangu rukai mwanahe yakai homa rengweni radini radunia yabozi ndongo za dunia ikaula dhimu zikiwajibu nizirenge nizibaharlie nana bao nduza mzazi hangu wazirenge wazibaharlie
yonde mana na tujua rabakana bona na rende manga na jao kaenda mrulio manga onti pia kabati mrulio manga yenda yo handongo muhimu msonde zino uja ufanya mashaho ya duniani anga unurunga zija ulole uwahe uloze au yitinongo yajuka mastanjabu yakana ndo kansirezi hana habona rufanya msafara na rufanya jao yo hena mrulo ihongo ndo ya wasuli hata ya jalde handa yo lufumvu zima mangolo mafumvu ya kibinadamu na bunguzizi wao wala tindilo baisha tibunguzo nogozi nji mzo wangu zila demoni zifanywa katenjoka zinafasi zangu yabonye dojuani libadilishe mwendo hizo tindu mimbali ya urusabanu kaya wakati yo kamuhimu kaya ugonshida uharaya kama zalo kufanya nada ukafanya ile mashaim hakuna na mfikara huyo yo jisim hindi wakaramba ukana mahashenda kuja kama iza ka ujira ka uka mutumbabi ka ujiza ka ujira hata wasudi makumi na mfikare kwa mbas ujisi namnaje ujisi hindi wakati wa mdango fanya ada yaho ya kimbajina karo kambajini huno yanda yo fanyina zoto hata wando duha ndi mtu titi yandi se yanda mtu fanyile lilo ujono mdiri ndo kataba ka ngodo dahoni akato ngodo dahoni kufanya ada ujumdu ngo ukamhinda kati hamadi naam yasaila wiyo lo suala muhimu kaule jawabu lungi lo taji shaho wakati namna ulio kotiwa ushinda rangi wakati mbajiri ri jimdisi zenogo hizo sha ho hambie furaha sina ushida no hambie yo kanga bo furaha kwa mtu kajiamba yo mru yuona yabo yo furaha kautikaniyo mania mzee wangu mru mzee wa kimilanansi unumbajini emilanansi yo muhimu holoza mwanamme yo valeur nku kabla ya hangu mimi hojini kuhunda sheo shaika sheo shambaba hangu na umro mumwani ya sheo yabo tuka ni temindu mbonzi ni kempesi wa utangaze ndongo nizishangirie nizihimilie nikane furahani anyise furahanda minazefa hautukuza handani marehemu mzo hangu yokana ndongo hiyo ikahumfai handani hakana yabo humarengweni hatimizi imirongo za dome itimizi maana ya hahe yabo maana loza ndabo yafanyiza hahe aweka wajibu wangu ni hime nikimzo hangu sheo hahe hiyo ndi furaha nkunda bona nikamzo hangu sheo humarengweni na tuhana jawando kwa babu mfanya hiyo mwanzo jao ndio yabika oblige ni nikimzo wangu shema na ndio muhimuni mdade njema ya joka tangoni kwa zwana wangu ndio furaha na kanyo ba shatsinde hangu dokani mdademezo hangu njema raidi na idislamu ngarashilomba bi wakati wakaudhiwa kufanya ada wakawano bavuna kodo hurungwa naimba bika ulangu kubala fanya ada nge mutomtiti kasukubali ya mbahiza hau ani wana watito korongosha hili wakati yo masuala korona mnaje amushile masuala yao yoyani hundu haku wandu wako ni voraba vuni wandu waka uzamba wandu wanjira muzifamiza hangu wandu zendiza hangu wambia jetsindrabo sha siundu bahati akanaze famizo mbili wandu zamdiza hangu wandu zambaba hangu izo famikao ngizo harumae emila yabo kawodo jua waishie merogozia ho wandu kamkomori yofikiri ke maisha ngayo manga nabozo tsindrabo na hizo rumidi wao hizo zifanyiwa ongezi na harma ensi ya Ulaya yabo ndejo jua mimi nizireme kwa kweli wanuko sina haki sai haki nkuu ya kamuhimu haku ndo hufurahisha wanizae ndo uoni sakana simpaka uhundi heyo honge uje ufanyeza haho shabodo jua ukekomori ufanyiwazo haujifanyie je kanga borolo huno wajifanyiao yabo keja wajibu kwa wanu manga ihomdu guruho ndiye asome kamnuge moto kamrati mumaha mdunguro hodi afanya hazi hizi pia zinihundu wakala mbabangu kwa jato juha ya nloza hayada bahisha hanti alikodi tisomisiwa na musepe hata niveau 6e titoloa kwa privé hata terminali abo hizo mali za koromilwa yabaki abo yonde sheitwa shahangu yabaki abo yonde namna hemalezi ya hanti namna wanadema some shakanja sina tofauti sina hata majito yakana tiyashirano hata jehunde habasa ngamibanu tifanyeza ladhimu tirumiloza ladhimu yakana izo zinta rahaba wala njakana namna ujibu wangu hauze famiza njakana namna ujibu wangu yakana ngadimu baba yangu yazie yani behemanga yani fanya jao wala na maisha haya bitimanga hata je fariki me ketika utongeza kampaka nsoka ihondo njo hunrazino idislamu kaonga sabanu ngara hadisu mbavi kayao yanda yao hadisa lazima hashinda unda 16 fukari wakaja timizi kapi yanda ya shindini au mzuze mbavi mahashinda ya hao hunda maha 10 na fukari wafanya yanda eno ndini weske ndini faida ndio kozi hunda
Masuala hanga jao mema malanga jao masuala muhimu ukanaze faida za ho yandane mila izo zinji handani ngabuze faida za hezi familia tuzoje hizo maana waondo wasutene waondo wazifanya waondo wasilisha tani wasilibano yapo faida ya hao ndo kana ngo marengweni ngo na zahamba kamunga zija ikagetengweni mtu kana zahamba yapo ikawajibu ze familia ngo oneza hamba wafanyie mwana hao wafanya jao ndo mjifahari wa mila nati ndo kamba jifahari na wazifanya pia ndo jifahari furaha ya hangu mimi wangu initia rahaba ya ukana sibunguziziwa funvu mngolimo funvu ya duniani ya mwanadamu kufanya funvu lo ndio jua nilihane ndo funvu kanga mlirogo hitwa juu tata proja nilihensi au wabeshela marhaba wanizaya au waidize famizo mbili faida ya hangu ni hunrao yode faida ya hesheo haina bahanu walio mkomori ya husu ya milanati kabina fursa ya umeuka yabo rati zijua ranja zijua sheka tsendenga miyabo nsina ujua ni kedingoni neka tsendenga miyabo ngamina mrongo ngabujua ni urongowe kinyume na wanwa jina ikaw kwati harme milanati ikawa jindo marengo yao uju kabo shawaka hodingoni uko jirongo kelke sema haya hao kelke so tarabu hao kelke so zemadiza hao shakona ujua jitekeleze lero yo bahati na ihunda ko ba o walunizo zinungo hizo nabokana kwa ujua zirongo ngwanzo wasulihu sasa wasuli kabla lero yabo na mine furaha ngamina utukufu huo ngamina unatengweni huo ngamko mahala honsi pia hususan nda hunu lebavula hangu lamba jini hususan nda hunu mjini hatu nazaliwa shindini yabo hiyo ndio furaha kwa ngaminyo rihanyisa ramireze fami na mibangu ngamina furaha hiyo uondo utajiri uonde faida yonde mali riko hiyo hunda siwa ngazija ikanga siwa marengweni ya kunga mjua milanasi kaitsanganyiha ni ujo skuka yabo zonsi pia yabo mimiti jina tola la helino zanivira shabo bizonga mzidungo pazapati ziono tizitekeleza tizirenge tizihanyisa tizirongolea tizifanya zonsi pia mimbadi yao kurangwa amibadi habari fumbe ya zeze faida eze hasara eske ngono kauli hasara abo afanya daino ngona regret kabati mwana mkomori ya johamba kahafanya eada na mila maana banu ngabo mbili ngabo ada ngabo mila kufanya tafsiri yao eada ino ikanti efasiria eada unu ani zirongo za ladhimu zifanyishihe yoada akutafanya yote tabu yabo yoada emila ekahuwa sudisha yabo hujibu za heada yabo hutimizi deada ne mila yodi fasiria yabo yada zongo za mzifanyishihe yoada ndio mfanyada ikakuja fanya yote tabu emila ekahuwa sudi yabo hundushla sheo shoka nao ngao marengweni au jibu le swala hao babalarizi kwa vira moya atra heada ne mila ikawa yungi na wandu wazee wa kiakli wazalo hale walona elimu ya mila ngo tafsiri hajura hanami shabudo banna bembea hema haya hangu haujibu le swala hakunde illa wamba kana engabo regre yani ngabo majitso kabati mwana mkomori ajofanya yada yakani majitso ikanga mkomori afanya yada na majitso uti mkomori wo hari hanya kabila mimi sina majitso kinyume ngami na furaha haina usiku sina juha miuka na furaha haina mwizi au haina maha walo shughuli miuka na furaha na huimidia Mwenyezi Mungu na hutiewa ni zambe boni Mwenyezi Mungu wasudishe yo bahanu walala nzo hangu mzungu ya barikishe ndza hangu bahe bakaja sasa kuvuta shia mimi hangu yabo kabatire gare ngami hama furaha hata siku la duniani aya ta ngurambia basa inuriliyo ke haini zifanyo haruma ibafu au haruma mji ke unshio umharuma hangu ufanyazi haina namna ya utsanganya tengo ila milana ntira haruma ngazija kamili yume uhundi haya kazi la demonikea wakaka no shansi pia swanga zija so ndi haruma marengo ya milana nsi shikazi la dhimu ndongo la demonikea abo ni uhundi haya ikanga wondongoza la dhimu hunu mjini hatu zifanyishihe za ki milanansi miuta shehitwa miuka yabo na mkazo jisindia hasha zo la dhimu miuta jiwatika yabo yabo kwa jambale mafulamba jini miuka yabo rizamba rizishangiria shabungo jonga bwaze wa hangu nta jani suwarari ya shamuka abo sikanga na suala ti kabo suala la hangu ti swalo ti jibu
kabati tishangiria kwa mila yuko tusongeza kana kaulo la henda wendewa keho marengo ni ndio noze waho utu habo juu kensi baharinga una mahoroma yusi au lazima jilisi lazima ulida pia participer kabati ndongoza bila nansi haya ndongoza tanganya mila nansi imehuka yao raza tumba bi mamili kwa unisa kaya anda yaho yanisa mahashenda ujunda ba 16 kuna faru timizi hizi anda za hizo uzitimizi pia harimo mjwa shindini zanda za lazima pia uzifanya pia hanga uzabaki anda kijaparo hisa haromana damu anda kijaparo hisa mwanadamu akana amasheleo mzee wangu yani lela wa vili mzee huruna kazi obale hafanya ada hata omwisho kaji unama pesa mwanzo njeze anda yeujopi ha parao wangpa jini hawa parao wanga zija hawa parao male wajawali hakata zina la ada baino ada fulani yabo kabana mwanda matimizi anda shao timizi za la demu timizi za demu timiziwa za kihangu za ndana mila za kihangu mimi binafsi mzo wangu hazitimizi ngabo mrongozi kao mrujuo waha habaha erange harimo nyumba hata madende yafanya jao kajawa hiya waswili yabo shatoka walo yabo kujira temwazi timizi nabo bangoni mwami shaba kaizo ndongo zimfai na ka urende wazo ni mzo wangu hawahi hatimizi za ladhimu ya timizi za mwana mburuze mwanae hata yajia zie yakweza baki yabo zozi baki na ubasha kabati anda na mila ya hunu mjini shindini na tuifanya kana hunuri hana ada za timu ndaru hunda nensano abora ngundo mwandu na ngundo bonsi hata mjeni heo mnazi honsani mwa home nazi mjeni kwe mahuri mzo hangu hatimiziza za hezo zihisa hatimiziza bonsi na ada ni hilo au mshindini wangalizi wahe komor nuzu ngasi harma umpango watu dianda ni mila na si eleo runre bahati ngasi bazima ni mwananya si idi islamu kaya mkazi harmo mji washindini kayanda inu haifanya moto kabisa kaya wanungu washilando ndondo wakati adaini hahe yandisiwa abenge leo harkubalia mbabi rejeribu mpango watu kaya na rehadisi dianda nemila abenga wikawajibu mhusu kwa leo iko mornuzu rekeba zima sana nyasi kaya harkubali ya hujere ufanya mpango watu kaya garimshukuri yao kabisa kwa shida ya rahunda barukubalia zongo zinu ujereke bazima sinairi biso mpango hatu har bazima sinairi manyasi grand tableau mimbadia ngowe moto no fanya da utimizi arme bavu ya haho har mja shindini wano kudojonesa sasa zina kasifanya da wadojonesa jwasa ya hawo soka ano maruma ho urema usubutu ureme masuala yao amadi na hambia bana journalist ngayo muhimu ani aba hawo wasuya yuti ndai balanda nakaya shaba hawo wasuya hemru mzima ne utomru mzima amadi hilo no swala la holo omharuma wangu si uelewa daraja mbili atandaro ya hemila yuando pia kwa tuelewa sawa shele emila nasi yamadi na rahamba emila yada nemila inu zinu dene unumkonsi unumko karibu wa heze fami hawa haho yabweka huwa sulisha shila wakaho hilo huwa sulisha shila nzo upate mndo kabano huilwa kulibi bahongo patso mgetu fani yaboke tu tsongesa ya hubwashe hitwa wafanye hizo wanzao au amba hizo wanzao ini yo kansi hata wakati ka uhundwa ni muhima urumia mharuma yonde zendongo zote pia haina bahano mturumia ili hata rambiwa kana mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili hata kati yahe lemba yalahe ne makafiri au no andu utako humelewa ili hata jisufu hafumbaye mimi Muhammad mwana mtu fulani shikata paro ji onisa ya jiwo jao ya jijao mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jabu swala yabakardi hata usiku uremilia yo zitsongesa hususan dami yoti ya madelo nzima na unzisa mimi ndo bana yoti fumba ya hangu akanga mtu hambia bwana journalist siunde bahati madelo hamba mahasita ya danamila ya disiwa hata kuna fukara timu shabongo ileweka mishababi ndani hadani meuji porte
sababu haku zihundu problemu zinji za hangu no wazee wa hangu wa milanansi huno mjini mana lebavu ukaoni vure mashishio ni ruhama roga kishababi ni ruhama roga watoto wa titi na jao jao watoto titi jao ni huo nisa kanga mishababi kanga rondongo za ufanya ngadi nike nambe hindi handu hashonga nike mimi de representa wa hu shababi au niveau ya notabilité manango ona besoin na notabilité comme nous zonisa muzi saha mtinato maendeleo menji hatu ya kushindini na kudema na tiumba hani lao bazima na minao mji utajiaza za kishababi ntirenge har mwanro azima hau mastehi wasina karanga mrumio jila kifaume bana mitsinilo natuka ntsinilo shanyo wanza nieleze he namna nieleze tirengeza ngo hizo tizi veshe ya mashababi lero nuka karibu na mashababi tena kasketi mbili ni shababi mimi mndu mzima yabo sinajua ndumie mbinga ya mwandu ya utukani to sasanya ni vure ni keguguru harma upande wa he milano no baba na wanunu wandu hamba kabaki ngo shababi yabo huwa suda madaraja ya undu baba shayuke tutsongesa udiwaze yokananga wa shababi ngaona mirongozi ya kihaho ngaona maendeleo ya kihaho ngaona mwendo wa kawaida ngaona ndogo kauzishe melezi za wakati udomoto yabakawa suda jamani yote tidiwaze unawakaya ni zindongwa ziransi na maendeleo ya ransi muji porte hau jibu swala la hondo hau nana wando miti jire haruma hangu vahanu ni tekio ni shangaze wangu bahari ngami mru mzima mimi dai hambabi kajeza urama hiyo yo sauti swala nife maana hapo tukawaransi tukawaranga mali hawa warumia shayo utengoni mimi mina yabo meuka yabo tizaha tizidai tiziniko nyizo wala mbadanga starume anda ne mila wangalize ko marnozo bazina sazama na idi islam armamjo shindini kanzo shilana mbabi idi wakati ya musohunu doji tio haku na uvaze joho na utia miharuma shekama hamahali zinongozo kwa uzi kaya kauji ndondo utia miharuma na utia ze joho ni makotu shanyi meni banu makati ya musohunu dona bahini ngojo doji baza haku tafsiri wala indi ngabo mnahiza mbavi shara nisa ngabo mnahiza mbavi ngabo wandu wajuhele wanai mbisendo hu sana ni waeleze hususan ndo wanju wao ndio wajibu ni jibu swala holo endongo ya hemila nanti hamadena yamba njandana irema njai haraya kanja jujua ni taradie baba hangu hizo anambia hizo akaanza sika hujivura haku haruma ya mila mana dizlana hambia hadani ngabo mila ngabo ada na mila mila indai hunguza mbabi ohangu juu hau hele zanro hunu bajini hatu bajini mana ya mabavunga omenji hunu ngazija shahunu bajini wahaya zitwa zili ndaziraro wahaya mbaba wahaya mjomba ishararo umwana yabo hoka sikana retard za utingele marengwe za uvaya ze jau za bungo wangu za ukabala jau rambe jau ikawajibu kama miongoni mwezongoza kwa ni furaha kuu mimi mbaba hangu hanizaya hanilele ide mnyisula za hahe za unifanyia maana sisi na mro ya zalwa na mbonezi mwana na jaidi mbaba ya mlele ama ndio mbona lelwa sika utende nifanye mirongozi kaonga bwala demia tende yafanye rahanani lero yabo na jihunda mzo wangu yanifanyie mirongozi ila ekimila zile kiada dikimila awanga sama mila ikahunizia haku akanike marengweni nabonga wala demia nitende yabado nitende ndo ngadimukana mjomba hangu yatende ya waswidi ngenje nifanywa nabo izo zihao handu za mzaze aloro yabo mabahangu akaunifanyia kwa tujua hatu madetana ramba umandoni wabea akatufanya baya mwana woi jao mjomba he jao no kinyume mjomba hangu wonde mndu arangefikira ino handani kati ya ndaisha ziko materi unajana jao haparo wandu zahe hawambia kana zindongo za mimi nzifanyie mwana mshohamu lelo mbabahe hajangu zifanyo yabo kabati namna muhime mrenge mtembu kaba bonzi mshangiria fanya zino babo leza wizo za haya ambayo yabo hapo mpunguzi wa fungu
yabo njajujua ndo kausoni haku kinyume na wandu jina wafanya zilongo hizo au wafanya zilongo hizo wafanya wa vira wandu wada zao chenja kwa vira mtu sikaufanywa maana nazalwa nafanywa ni baba hangu alifanyia ndio yabo njajujua ni ke ni tende ya ndele wanuzi sama journalist kana kau huona kutoka kwa zilongo zini kutoka stengalia yemila ikauni ziambavi ukikauni zia kauni ziambavi selonye malezi kana ntitengele nani dokaba vuni babi hata mjomba ya wasudiranzi ba kirende bala ni fanye jao mndonde bala kujomila nasi mjomba wewe ni mjomba ho wananizie bamikanza mbono manza kama ndongoza ni mjibu ndo ransi tayari ya ujibu ngoja ilia kaja homo jibu Mwenyezi Mungu mjomba wangu haja fanya zaidi pia bae hata hatimizi kasamba ngo haya ya hilo au hunu yo ndo watiti kao mrujo waratisha holekeze nyumba ndizo uzongu waswili basi mboni wazima ndami na haya lori den songesa ngodoka tiyo ya sawa swili ndahoni intaza kaba mbonzi sababa na baha enzi ibuha na ari njoho mizoni rike umarengoni ri zambe ziharalo hauri zambe zikubali hauri ziwani ri zirenge hauri zinikoro jina amangamo iloka ya harumemba ibavya hanyu amba jini yabo mjomba ye muhimu kajelwa na hii bajini hatu yo mjomba ye muhimu kana haina mwana za dahoni yatujunda na mjomba ho hao kimbajini yujuju hata hamjomba dahoni huwa jina hata hamru wafami hata baike wala mbaya humrengeno haka mjomba kwa johamba ndo honde bahati ngojele ba jina honde bahati risalano wa jomba ngo malahoni ya ukaredo jua kama na mwanamshe mrutuma hata shazemaliza hao sisi wambajini au si washindini zamaliza hao zitumao hizo gadamu zirobele mjomba hao maana shilade shahitwa shahao lade ntingo si hamba lade nyama ntingo lade ntingo ya hao kakusa ntingo yabo kuti yabo yo mjomba woka jahana bi ka jahana njema ka jahana jao ka jahana kana ka jifanyia ka jafanya mrujo orenga zamaliza pia fanya mjomba hao mduka komia mjomba wo shiro hashima ga intouchable mduka komia mjomba yo donc wabana ile wakatila wakawavulia wakasondani hezo ngo hizo wakaya ukofanya ufanyone ada shahandu za mbaba yabo kwa uzia babi ngona atamjomba bira nge unje marengo kanjailiwa naye kujailiwa naye bana yo habira babi sana rume ada profitar me bavambajini au sana nge banu mjomba na mshamru wando muhimu mjomba mru na mshe suala njalele wano hama ani mjomba rambaya mjomba rume ada hunu bajini ye muhimu ema wana mshiba ye muhimu yo suala ni jondo au kana ema namba hizo mjomba ye muhimu rambaka mine mjomba wa hao mwana wanamshe ye muhimu mwana wangu tiono nujua somisiwa jenzi le mafao jenzi so mafani wa rojina wakati ona baba hangu no wana shwahe wo muhimu maana hiyo bahe yondo bahano ba ushimishia akana wakati odu hazini hahe wana washe huno bana kama mduka jipulia mjomba bae kenge na wana shefuke yabo fu maintain ifuke daone mwana uangale mjomba aho bahe baike mwana ngia ungalomba baesha heli mjomba lo muhimu harma sisi wana washe kama mjomba wo mjomba bahe mjomba bahe nguju kana sina ujua ni rensi wana shohangu mana yonde de mbache yondo bahano njoka ureje maudu quelque chose circonstance kama bina wana sha wana washe sa ujomba ngoni sora nsongo njomba yo wana she muhimu mana si uziona minga bino jomba hangu nujo kwa sora ransi ori media wa shangeria walifanya voilà zeba kezo zombili zo sawa donc abanga mwilo karmia da hanyu mbajini hasa tandonur liyo ya bam jomba ila red hamambuda ojore miwayo umarengweni yo tena yombuda ku yombuda ikao na tafsiri namnaje tafsiri mbuda kuna mnaje yombuda ku ya ukana haina wakati wa juhunda tengweni wakansi elebea laho au lebea mjumaho lona mirongozi kaudwanza urenge kalima juhunduka nawe njombaho humransi wokumtundu weku kuja shida ya wasudi haruma lebea livumbo ola kimila nansi wokuji hukati wala tawakana foraka uchandungu amba unongoza bila nansi wokuji humshia yabo yukana judi hatara mwanamshi yukana judi hata wakati lo humtam lahulia limto marengweni yekaji kama marengweni wokuji yo tujua sina tani heleze ndio kani heleze kana wokuji ukahotengweni
yombuda ikao uremwayo hata kisina la isirike yasi ya ubisa yo ubisa hata ihubisi hata bali bon amar me ke aho woni so kaya o islam yo wafanyila mzo wando wali wapio sana ndani na yapanga ngarafanya mfano ngejokiri wo idi hauja idi kaonge Faransa haonge Komori ngine pesa binafsi atakasa mimba vya bajini ndo zeneo ngine pesa binafsi hafanya ya ada harasi mjomba anikasudi ndamna mfanyilie ndami mimi amna mali hangu na pesa yangu situmu amjoshindini haomba jini fanya ada na mjomba wangu yo kiri beba vino bakamimro mila nansi zinogozo muzi na mbabi mahala shamadela na hambia zo na poto zo urisa zo kazijambishiha nduka jizikomia kajishami udozo na mbabi wanduwe wekomea dile makana boya ya ada nemila ngenda hatange puhao ngero hao sotwe emila wo mjomba ya ada wondawe yabaka hufa ngaona ada kusamila basikwe zo mbili zo kazijihima kwesina nzima nuona wandu warokomia mbabi risanaro warongozi hata wasanga warongozi mbabi nuona wandu mijini mahala kana ngamnuguju tumamaliza hahe afanya handisa kwa nduko tunda kwa jawa timizi sha handisa sha yushi aze kufuru zikuhamba manao yote masula yomde mila huratse milaje kufanyada emro mandu wo marangoni ataka umro mbaba umro ngamnaje ayo ko marangoni maana tekeleza za wajibu za hahe nduko tengweni ngarjugula ngarushindana bati ngarjugu hadisi wazima ngarushana bazima ndukomia shakaende hata wakati hatsongo mnandongo wa uheza mru si wa ushindana mbabi nemila ya mwa hakuwe mila ino ya daino mwa hakuno ushindana ndo jisa kanwa shindana ujikaza jisa kanwa shindana nao rero yo komilwa yo shele ziziwa na naye kaeba hemru akibilana timu gazija yatemea koze mbabi kawana ngabondo ngabosiwa saya kamra kana mjomba habiri kuja ho muona habiri bisika ebese mtswanga je mndu ngangaje mimi nizambao ebese tijo ikana mina mila tijo ikayo yokiri ikawa gazajo kubali akoshi nyojo kubali kana mina mwaye tijo anzani fanye mndu bake ntso humona emila kamjomba katibola kamjomba tijo mfanyie emila kana mina mwaye tijo hanza yo mndu katsofanya tijo mnyezi mungu yende haukoni sando kabeke mjomba wangu abira ngamina mjomba abira mina mjomba wafanywa abira ngamina mjomba wangu zona mzangu abira chakamina mwaye tijohanza tijojibiwa tijojifahari ni fanye mndu ya hafa shada ukane besejo katafauti babi au honi sala kana hofanya ya bake mjomba abisa kama mjomba muhimu manabo tafsiri yao ile lanza na hutie mvu kana yode ya kana amndu kana mapesa tumumanga watu mungazija harati mjomba pani manasoma do pani bake ngo badani haya bake ngo magarani haya na kanema pesa hata na huwe hata yakane mali hata na ke minister hata na ke director hata na ke tsibeke singa mndu ndini chika kaja pamba hindu yarnika swanga zijara hala siwambie mndu ola mwana mswahe hausuma siwambie mndu ndae ulode nasi kama mjomba wangu pani yapo ngala mtu mjomba hopani naona mtu mjomba hopani lero tujohanza hizo au tine shonsha mjomba tujo kanga mina mbona shiendo mjomba tiji fambani waswada mzambe kati jo kana mwaye au tia shuguno sha mjomba wala tuzibira hunu ansanueleze kategori o idi islamu wabira mibadia daho ifanyi waranzi mahashanda hao nda 16 na mfikara utimizi heza nda za 20 pia ze kategori ngizo mbili hunu haundaro hize hubira mna jata wasuli yao kwa sababu kwa ure tinzambe ni daho ni wala wabehezindu we daho ni hubiri nzanda hivi yao baba ndo ndi hunu kihanyo kishidi baba abo bala jumbe na fukarahan vala ngabo fukarahan danga bahonga bala jumbe ubiri nzanda hivi watawaswili ye muhimu dai hapo inkunda yar mezo mkuzi swala holo amjolijibu hauraji wa uharakifu hunu shindini wahea ziada wala hambia madoni zihea zinji sha muhimu wa kingazi cha hatu ndo honda dahoni yo mfumbidi la wonde dahoni shake tutosha mania wahea njambilia modelo hamba ngabambao bala jumbe ngabambao mfukarahanda naboyo na madomaro pia zozi hea zo milizo shana mro hane kiasi hao ngabo miji ko upapandu
wone dahoni ngabo miji ko be hazindu nizo malapia unungazi jaho unumba jini yabo mjomba bonda asishi ndini yabo ngabo fumbuni ngabo na mijasta ya ngani tushida na imetrize si utinzambeza karamu ri pihapandu badiri risinzimbe ndoni dahoni ngabo utinzambe badiri pandu ube hazindu wone dahoni na hizindu kuno hatu yo muhimu mania yonde yo galo mjuma galo yabeka upapandu tinzimbeza karamu wone dahoni kutisawa na sisi kwa sisi mananga malete ngollo ratimizi yani abangabo ngona mnazi huandisa bonti mudela ndahambia hata huwasuli hontani yaboti sawa na kana hushindi hu zingara buharimo mnazi huwasuli hontani yabo yo colonel na general abo yo galia colonel ngabo galia general nabo pia yao majeshi wonsi pia ndio yabo si wantu wazima sonsi pia shapo ngabo za daraja za hatu tulizombilia ngabo za Swahili na mina wala yafanya na ngabo za daraja ka sikarjila sawa kanga sinaralishiwi Swahili kanga sinaralishiwi marango lo maili kanga sinaralishiwi sujoni kawala majana mararu renge mfukare sujoni kama jana mane renge maranda sikarjura wanika general kana sawa ni kweli ndio sawa na sinao yabo ngabo hizo ngabo za dunga yabo kahuloza mwana mshe kahuloza sadira basile amulika etapo bira ndio wavumbwa ndio taratibu ya general baba angangorme galo general tuweze gradiza nza shaka ndio mfano hadisi ka ubire nku deku ubire yanda wafanya ubire nku mwando tandisizo mwando hata jezitimiziwa sina namna mabangu mona mrema mbeze bano bema sina namna ya puwa keleo ya bana renti bano ziviro zonse pia. Okay, wangalizi wa Komoro nuzur mambiani kaya heze biswara za tilwani madhamana kaya ona rinjiba babiri jue watotoka ya wafanya na kabla wanatotoni hao ani dianda ni mila na silionga sarmo mji wa shidini bazimana idi Islamu hawaeleza pia hanza siadi hapo mpango watu ngojodo na ukazakifu shana zijomba babiri figura tablo ikawa kati yo heze anda zija kati wakam namna jesofi takomru tablo angara ukiri tablo kana mnaja katizanda zijao zinji utubana fumbili tora bundaru tora bunne skuzima na uleda honi yo kambuka mbundi sofi yo tashani hambie furaha bale lambi modoni tashani usifu furaha ya ndana mila tashani usifu ni hambie yo kitina tujua hata ni hambie kangono namna nilio ngamforo honse homo maravuni nuka furahani wakati hiyo sukawa letengo lo tsangana uanza hena mrake bala ujenise kede mwa tengo enge bala wala nguziwani liyo nguzishani yo nguzi rongoleyo ngu bano binyo birajao banino ronyisa jao andufanya jao romuka furahani haku hata ya uhoni sakana hogarni hangu sana nguo za mila abara ukandu rangu kofia ranzi sandaleti ranzi pia haruma kati mujoti ya joho ugarin uhoni sakana kama mtembeyo tafsiri ewa tafsiri kama mtembeyo sila msafara sila moroni memura matembezi menji sila moroni ngam mjo sila mahala ngamondo tihundu ikosu kumbilia uluka usiku baike usiku jumaa tihundu hanzi nsundu tengo la milanati ayo muziati vaya tinjote ngone hula ti oneza la themu ti shangiria ti zijua ti somo unana ndo usoma ni some zilobala eba fulino ukaje uhanyisaje ti wala ti hundo zila themu ni hunde hego to dunzima kanja bahada ngojo ze bahasha na namna tumzende ti wala kinyumia hiyo mimbadia basari nungarso mfandura basari nuka warma mahamili ba nungara kabili mahamili anda zizilo ifikira hiyo kana ngawona mnaje basari kawajabadili mrongozi yani babadili baka eperojino liyo ino ngasawa wakati ya wade uziro remawe dunia wanapia ngo juao yapo marengwe yo uzilwa wanakambali na bali wandu nsabu hozo uzilwa za mashuli rizia yo reungumu hono bwana rais hawarongo mwana madoktori simpaka de rais shahata matabibu wao kwa jasafu mvuta shiri reungumu hono de doma na borade doma na barizi ngabisate wale mivu borto marengweni tunaze tsabuho shaka wati ngabanoza kunguza katsaba kabati zondabu ngabanoza kunguza do tsanganyiho do mwanyiso do mlo do de furaha shake zihazi wizo kusoka kazi za mapiro zibadili
yabo joke mila bayo yabo mila ipu hapengwa ka ekonomia ya miji kitsuhenda azongoza miji ka henda kitsuhenda zibloke ha wala wana ndo reje yabo ke wangalizi watu Komoro Nuzu mpango ke yao rikaba zima na Islamu kao ni tablu shababi harmo mji washindini ngoda wana kazakifu wa ima hu gana tablu kao ranza tekeleze kanga bonongo radiwaza haruma ya mpango rakano ban nguyu jamba kama na taswa hau sauta nzwambi wandu wabaki hau suya danemila yakandirilio wakanga wejeni mujojua utekeleza akarambu wanga watoto wafanya anda wa loa sovadabu wa rungo walianza au watustehi yo kira meze ya mimi jatu ya mimi Komorino ujotokeleza hamutaswari haba mpango watu baraba journaliste monsieur journaliste wasio hangu amadeli wa hamba do hujuza wa nadamu hususan dasi wandu wa hemila nasi kasama dasi da kwa sote ngonio yakana humrula heyanda inu yano majailiwa ino kumrumbiwa jazinji zonse pena no kufanya wazindu za kumrumbiwa shanga wandu wenji huno wakana mali wa tushinda wazifanya wa vira waloya bataba sawa tushinda wazifanya na bongoni yo na siku zotasi na bo mahani ataze mahani ibiri minji no yoti ya hao shayo mizimunde fursa mizimu dokana hena mndu yashinda lola heyanda kusonda si bela la kishababi ya mngozolo rahartirenge milainuri fanya mbonzi rifundo irinika nafasi ya urenda studazi ya ujibu wandu wasodomori warongoze nai au wachokoza kana namfanya jao no kitu reporte andongo kitu balia mrongo kinyumenge ngeriminyao hularanzo rende akangarisa utajoma hamingo jina minji na hutia shiunu ya kana haina mndu tundai bahati ha fikirido wa mrongozi dahoni au mbabahe au mwana mshe kanisa na mwana mshe mwanzo leze mjomba wahe haujao mdatiji porte mali orika na demoni niko mali ni kaze duka mdatali niko mali ni nende faransa basi niko mali no bebese kati fanya jao ngamdo fanya jao nganje ndole hada mbona sezise yatende ya haja hadani kakutujua hizo duka ufanya na utasi ya wose zise hizo wa jahadani na hu bakana hena shababi ujonda bahati halodo heyana na elewe ndongo nzima uo depute ulo assemblée ya dailio on voti mba sido hanyu weka kaneza mali wahodoza wa huvoti de mashababi mabani haho wakawaransi hodi ngoni mala makabala nzima wakaupambe ha makawarantira bazima makaonda mashumi torabuni huzima makaonda haina ndo za kishababi pia makauzifanya wawaransi hodi ngoni walade madepite yani walade wa huvoti walado hushangiria wakubali mama msheleo like yoke tima ngoni mwisho yao nozisa kana kana dahone torabuya hangu ninjinja hizi na ho usoni ejali kula hangu ninjinja hizi na ho usoni tafsiri baba tafsiri kana mashababi wakawa hutaji ya hangu wakawaelewa na wafikiri kama mna warensi wako ndanga rekodi ngoni lizingi litsabuha de suite hata hosho to hangu honi sendo pesa ni kodi mzo hangu nje nituzo torabuni yamejeka warumia bota sida mashababi rumia ru bombo ru chao na basi bombo shale ru shaula au kana au fanya Joshua je ukaanza fanya economy au yoti economy ya honi saka nabo njajua nsoransi wanzani kautumonike huno nikejao na rumia mali wa ule ya kieseze torabu zihundiha washindini wareme torabu wa bangwa kuni mjini hawa mwanza na mjomba kama loboro bangwa kuni wakahunu wareme torabu ya bensuri wa hundiha mali tusa honi saka na furaha ikanja tatika uroha usoni ujurodi ngoni yabo hanzikana la dawa la wandu wa huvoti na dema depite wa haho baike depite ndo wandu wazima shawala usijua zikala ngodo wa dedi au renga faida bana bana emilana sema dakika ziwa za ino economy rifanya emilana sabasa ketudi wa maele ifanya economy ya kufanya miji yabo wandu kwa ujuru hanu tujuru solanza angaleza hao mbabi baike uangale miji dukana udoshele economy ila ireje mashababi yabo wasyo hango njo hutoa hamwiso bana journalist ndio dukana mrasi ji sante mndu wa urenga wa urenda mirongozi so kama irende haro milanati rijue zala de milanati rifanganya rifanya riwasilisho banada modi wasilisho bangi na daraja shakiti na mndu donai wodo wasio wangu ya ukanzani uonise na umesha marahaba wangalizo watukufu wa Komoro News na bwana directeur wa Komoro News junro ho Ulaya na ma journalist wa
Komoro Nuzu yakanamu mshoni marahaba na naye manotabu wangazi jao tukaona interview yangu ino ni mashababi ikanga bahanu ikao ubende na mtawani mndu yatishangae wala yotso kabonga mji nokanja china na juma swala shanga mimi ndongoza kibila na tsiku zo la demozi jibulwa ni mndu ikao ngena experience ngena mahamiji hao nozinji chasika ujibu ushababi manende mimi naelewa bwana journalist akaulizisa bwana shababi afa nyemila ya muzise ya jue za lademu ya jue sijue za lademu ze France pia na uomba Mwenyezi Mungu wabisha marahaba sasa hizo famili zangu zo mbili waniwasilisha wana na wanshangiria na na honda daoni yangu ilikuwa yangu gymnase 4e wana daoni pasika 4e ndio kwa jana daoni wakati huo daoni ngo 4e wakati huo daoni kama 4e katika gymnase kwa safu tashi waja ushuhudini na pia kama bisho marahaba na bwana journalist leo katira urenga unu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waangalizi wa Komoro Nuzu wazima ni mudiru jimla nana walionu Komori wao warengeze marahaba mtukufu wa weshazo nana waangalizi kwa wangalia mpango tunu ho surkubalia mpango unu jeri hadisi ho sokubali jeri fanya kansi bazima na rifu mpango unu bengi waangalizi wa Komoro Nuzu ngaba zima na Turki ranzi hunu shindini abo akatunga jina inshallah ngado nana harama mipango nyiro jina hanza rabbana mina mfumbili njema. Assalamu alaikum.